Shirika la Dig Deep Africa likishirikiana na serikali ya kaunti ya Bomet limezindua kituo cha maji na usafi kinacholenga kufanikisha shughuli za masomo katika sekta hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo B. Sekleton anasema kituo hicho kitatumiwa na washirika wao kubadilisha mawazo vile vile kukagua data itakayowasaidia kutekeleza mpango wa usafi kwa jina Wash Project. Kwa upande wake, gavana wa Bomet Hilary Balchok amesema kituo hicho kitawasaidia washikadau mbalimbali katika sekta ya maji na kuweka maelezo ya miradi ya maji ili kuhakikisha kuwa hakuna miradi inarejelewa kwenye sekta hiyo. Mpango wa Wash unalenga kuhakikisha kuwa kila mkazi anapata huduma za maji safi ya kutumia kufikia mwaka 2036. In creating that plan, we discovered that the key barriers to achieving that aim were a lack of coordination amongst county departments and NGOs, a lack of data, and a need for more training for Wash practitioners across the county. It's about bringing partners who are doing amazing work in the county together, to work together, to share best practice, to share knowledge, to work as a team with the county government and to support the county government. The main aim is that we to put all in one stock shop, all the partners, so that they can share the ideas, they can collaborate together to ensure that we move or we assist the county. We knew that the county has a very high competing interest in resource sharing. So when we have partners coming in, I think they'll be able to leverage the activities of the county by assisting the county government. It will be a coordinating center, not only for activities that we are doing jointly with Deep Africa, but with all the partners. We want to work in a very coordinated manner, bearing in mind that resources are very limited, and we don't want to spread ourselves thin all over the county and even the